Usijali, mimi sijapika sasa, sijui itakuwaje. Ah, kama hapa nyumbani wala sina shida ya kupikiwa. Kitoa chips tutakula. Pressure nini? Hamna pressure, basi mpigie boda. Ngoja kwanza nipige. Sasa huyo mwanamke anapatikana wapi? Ama unafahamu anapoishi? Sio unaulizwa? Wewe ni bubu? Wewe ni bubu nakuuliza? Usinifanyie hivi Mustafa. Kwa nini unapenda kunikaribia? Kuuliza kama mimi nikuchekee, si ndio? Ulitaka nikuchekee? Unapoulizwa swali jibu swali. Basi tufuate kwanza haya ya kumokoa ndugu yetu. Haya mengine atafuata baadaye. Lakini na wewe mwanangu, kakaako alikwisha kuonya sana. Kwangu yalipofika na mimi pia nilikueleza, lakini ukutaka kusikia matokeo yake ndio hayo utafuta. Lakini tuachane nao haya kwanza. Tutazungumza baadaye. Wapi tutampata huyo binti? Alikuwa anakaa mtaa wa nyuma kutoka pale ambapo mimi nilikuwa nakaa. Lakini pale pia aliondoka kwa fedha ambayo mimi nilimsababishia. Baba, sio kwamba mimi napenda au sio kwamba nimedhamiria mimi nije nisukume kaka yangu, lakini mimi ningesema nini? Yaani mimi ningesema nini kaka? Unadhani ilikuwa ni rahisi mimi kuja kukuangalia kutamka haya? Naumia, yaani naumia, najiona kabisa nimekuwa mzigo. Najiona kabisa humu ndani nafanya maisha yanakuwa magumu, lakini sina jinsi, nifanye nini? Hata mimi najisikia vibaya baba. Najutia sana kwa niliyofanya. Maumivu baba ninayosikia, kila mtu nikimweleza hawezi kuelewa jinsi ninavyojisikia. Lakini ukweli baba, naumia. Yaani najuta kwa nini wafanya. Sawa. Lakini shida kubwa sasa hivi tunataka tumpate huyo binti, tuzungumze naye ili wewe upate fuwe. Tukienda pale baba, tutaweza tukapata. Baba nisaidie tu. Yaani zungumza tu na kama tafadhali, yaani elewe tu. Mwanangu, jukumu hilo mwanangu, itabidi kufuatilia kule tumpate huyo binti. Kinyume na hapo, tutatwanga maji kwenye kinu.
unamchukia mama yako? Hivi mama, ulikosa kazi ya kufanya. Kazi ndilo liana kuchukua na umeza watu. Yote haya niliyafanya kuhakikisha wewe unapata malezi yaliyo bora mama. Hata kama, kwa nini sio kusema ukweli? Muda wote namwacha mjomba anahangaika, wakati kule wote naujua. Sio rahisi kama unavyodhani mwanangu. Wewe bado umri wako mdogo sana. Hapo baadaye ukikua utaelewa mama yako alikuwa anafanya hivi kwa nini. Tamari, kipenzi changu, niliachiwa wewe angalau uko mdogo kabisa. Nilimiliana kukusimamisha hapo mpaka hapo ulipofika mama. Nilikuwa najiona kabisa sina nguvu tena mama. Na sikutaka upate shida. Sikutaka mama. Sikutaka kabisa. Tafadhali mama, msamehe mama wako. Uliofanya yote ni makosa. Nisamehe kipenzi changu. Katika mtu ambaye anamtegemea kwenye maisha yangu ni wewe tu Tamara. Sasa kama wewe hutaki kumsamehe mama yako, unadhani ni nani ambaye atanielewa mimi? Tafadhali mama, binti yangu, usimchukie mama yako eh? Unisamehe mwanangu. Umenisamehe mama? Ndio mama. Umenisamehe mwanangu kabisa. Tamari, kipenzi changu, ndio maana siku zote huwa nakwambia uzingatie sana kwenye masomo yako, kwa sababu elimu mwanangu ndio msingi wa maisha yako. Sina cha kukupa mama, nazingatia hili, usije ukafanya alivyofanya mama eh? Uwe binti mzuri na ukuwe kwenye maadili mwanangu. Sasa umemwelewa mjomba eh? Ndiyo mama. Umemelewa mwanangu eh? Hey, mwanangu, nakupenda mama eh? Nakupenda mama. Nakupenda mwanangu. Sikiliza.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii ya kukuomba radhi kakangu. Tafadhali naomba unisamehe kakangu. Mimi ni ndugu yako. Mimi ni mwanadamu. Na hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Sikujua pia kama ingetokea haya sasa hivi. Naelewa unavyojisikia. Naomba unisamehe kaka. Na wanasema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mimi sitaki kuwa miongoni mwa ulimwengu. Mimi nitasimama kama kaka yako, kama damu yako. Sitaki kukuhukumu wewe kwa yale ambayo umekosea, maana mtu akutoa hukumu Mwenyezi Mungu peke yake. Na sitaki kujizungumzia mimi kama ni mtu sahihi sana na ambaye sikosei kwenye maisha yangu, ila tu cha kukushauri ni kufanya toba, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Huenda katia nguvu na shufaa katika maradhi yako. Mimi leo nitaondoka, nitaenda kumjini. Nilikuwa nataka uniambie na unipe taarifa zote, huyo bibi anaitwa nani na anaishi sehemu gani, ufasaha bila kunificha kitu chochote. Anaitwa Radhia. Anakaa mtaa wa pili kutoka ule mtaa ambao anakaa. Ni almaarufu mtu Mabanda Park. Ni maarufu kidogo pia Mabanda kutokana na yule mume wake. Huyo mume wake anaitwa nani? Anaitwa Razaki. Basi sawa. Naomba nikuulize pia kitu kingine. Una kitu chochote ambacho unakihitaji kutoka nyumbani kwako? Kweli hamna, kwa sababu hakuna nilichobakisha isipokuwa niwe na mtoto wangu tu. Kwa hivyo kila nataka kukuambia tu kitu. Hii ni simu yangu. Tafadhali kaka, naomba uende ukaiuze hii simu ikusaidie wewe na hiyo safari. Mama mtu anajua anapotoka kugona kupenda. Pesa ninayo ya kutosha, maana nimeuza matikiti yangu. Kwa hiyo nitafanya kila kitu kwa ajili yako kuhakikisha kwamba unapona, kwa kuwa na amani. Na ninasema kwamba mimi nitajitoa kwa kila kitu. Nitajitoa kwa muda wangu, kwa nguvu zangu na pesa zangu, kuhakikisha unarudia katika hali yako ya kawaida na maradhi yote kukuondoka. Lakini mimi nimeshindwa kufanya kila kitu kukufanya uwe na furaha kaka. Usijali, na wala nisikia aibu sana. Kila kitu kitakuwa sawa, usilie. Sawa, shika hiki afu niambie kile maneno gani. Basi nisubirie, nitarejea nikiwa na matumaini makubwa juu ya ugonjwa wako. Sawa, nakupenda dadao. Nakupenda pia. Mwenyezi Mungu akusimamie. Inshallah, amin.
Odi. Odi. Karibu. Karibu. Samani. Ndio samani. Tunaweza tukongea? Za size dada. Salama, karibu kaka. Asante. Samani. Kuna dada nimeelekezwa anapatikana maeneo haya. Anaitwa Razia. Razia? Razia yupi wewe? Nimeambiwa anaitwa Radhia Radhaki. Karibia sasa mwezi. Kama na wiki mbili hivi au wiki tatu. Amefariki. Ah. Dada labda huyo Razia alikuwa mtoto mdogo wa kike. Ndo huyo huyo. Alianza kufariki mtoto wake, alafu baada ya mwezi mmoja yeye ndo akaja akafariki. Samani. Unaweza kuwa unapafahamu nyumbani kwao au ndugu wa karibu? Yeye mwenyewe. Marehemu alikuwa anaishi pale, unaona ule mwembe ule? Na kwa mbele kidogo ndo alikuwa anaishi pale na mume wake. Lakini kwa hivi sasa tunavyozungumza, tangu amefariki Radhia, mume wake aliondoka pale, alikuja na ndugu zake wakamhamisha. Kwa hiyo cha kukusaidia labda, kwa sababu mamake akai mbali na huu mtaa, nikuelekeze tu. Unaona kule mbele kule? Na kuna njia fulani imeingia imenyosha moja kwa moja. Ukipita kule kuna njia ambayo imenyoka moja kwa moja, mbele utakutana na msikiti. Ukifika pale ukiulizia tu kwa mama Radhia umefika, kwa sababu mamake ni maarufu maarufu, anachoma vitumbua. Basi mimi nasema asante sana. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim, ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar wa qina 'adhabal qabr. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwangu mimi nimemaliza. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jambo. Ndio. Kwa sababu yeye ndiye muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Kila jambo alipangalo yeye afanye binadamu bila kupangwa na mama. Namshukuru Mungu kwa kumaliza jambo kwa salama salimini. Mimi naweza kuanza kukuaga mama. Sawa, ila ngoja basi nikakuangalie chochote. Hapana mama, hapana mama, usianze kwa hilo.